Mnaendeleaje mama? Mimi naitwa Ruth. Nafanyanga YouTube. Pole, najua nimekuvamia. So mimi nina mama niko na watoto. Mungu amenibariki na mwanangu. Na kuna kipindi nilipitia maisha magumu sana. Nikawa nikapata hata sina mtu anaweza nisaidia. So kidogo tu nimepata usai. Nakuja ninashare na napenda sana na wapenda nyinyi wenye wazazi wenye wako na watoto kwa sababu ninajua maisha si rahisi. So nimekuwa nikitembelea Sam wenye wako na watoto ninawaongelesha. Lakini pia nilikuwa nimepita hapa nikakuona. Nikasema ni sikupite pia. Ninaona uko na mtoto hapa. Toto mambo. Tupatie utamu. Oh, wow. Yeah, so na kama kuna mtu atasikia minguzo tafadhali msiweze kumpita huyu mama. Mpitie tu mtolee kidogo chenye mko nacho na Mungu atawabariki. Yeah, mama, nimezongea tu. Toto. Mambo. Niambie baba. Mama. Hapoa. Kwanza nikubariki na hii mama. Ni kidogo. Lakini pia sio mara ya kwanza mimi nikitembelea mtu napenda kuja kila siku. Si kila siku zini sometimes nikipata kidogo nakuja na share na yeye. Juu leo ndio nimekuona. Sikuwa najua nimeona tu umekaa hapa. Kasikia nimeguzwa sana ili nisipite nisikupite. Juu ninaelewa. Unaweza salimia watu wangu kidogo basi. Najua maybe unaweza kuwa umeshindwa na kujiexplainia na tena nimekuvamia siko nimekutayarisha. Ongea kitu mama. Usiongope. Sema kitu. Ulijipata aje ukakuwa kwa hii hali? Ulijipataje kwa hii hali? Okay, maybe mimi si okay, sijaelewa, sijamuelewa, lakini kwa sababu namuona hali yake sitamforce kuongea. Maybe kuna mambo anapitia. Na most of people wapendi kutoa vitu zao sana, lakini ninajua kwa sababu ndio first time. Tukiendelea kuwa marafiki hivi ataweza kuniambia, si ndio mama? Njoo mimi nitakuwa nakuja na kutembelea. But pia ninakuomba pole kwa yote unaopitia, lakini ujue kwamba Mungu yupo na venye tumekuja, maybe ndio njia ya Mungu imeanza kufunguka kwa maisha yako. So kile kitu itakuwa sawa na tutakuwa tunakutembelea. Sawa mama. Barikiwe sana eh. Haya, bye. Tata, bye. Hi, hello my people. Nilikuwa nimepita hapa nikapatana na huyu mama. Lakini pia nikimwangalia ni kama vile ako na shida ya kuongea. Juu kila kitu ninapomuuliza anasema tu sawa, sawa, sawa. So hakuna chenye ananiambia chenye kinaeleweka. So sijui ni hali yake iko hivyo au ni nini, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimemtembelea nikampatia kidogo chenye niko nacho. So glory to God. Yeah, kila kitu inakuanga na sababu, na ndio maana tumekuja tukapata. Na Mungu aweze kumbariki sana. Mbarikiwa, tunawapenda, pamoja tutazidi kuongea. Bye. Colinelli, yo, Colinelli.
Polinelio. Mungu alipendezwa na yeye Polinelio. Mungu alipendezwa na yeye Polinelio. Mungu alipendezwa naye Polinelio. Mungu alipendezwa naye Polinelio. Alikuwa mcha Mungu sana Polinelio. Alikuwa mtauwa sana mchaji wa Mungu. Alikuwa mtoaji sana mbele za Mungu. Mungu akapendezwa naye Polinelio. Akapendezwa naye Polinelio. Mungu alipendezwa naye Polinelio. Mungu akamwambia Koli nimeona. Mungu akamwambia Koli nimeona. Sala zako na sadaka zako zimefika mbele zangu. Sala zako na sadaka zako zimefika mbele zangu. Zitakuwa ukumbusho mbele za Mungu. Zitakuwa ukumbusho mbele za Mungu. Mungu alipendezwa naye Polinelio. Mungu alipendezwa naye Polinelio. Mungu alipendezwa naye Polinelio. Ukimtolea Mungu kwa bidii wewe, ndipo Mungu anakuongezea baraka. Kutoa sikufilisika, ndugu yangu nakwambia, sikia. Ndipo Mungu anakuongezea baraka. Ukimtolea Mungu kwa bidii wewe, ndipo Mungu anakuongezea.